Niko Uzami ni mnono tena wa mzee mzima bwana DJ Charles Studio. Jamangu wa karibu sana ujamaa. Anazidi kuwakilisha kutoka ndani ya pale Moshi. Ni ndani ya Kiboriloni pale sokoni. Jipatie movie zote kali za kizungu, kichina, kikorea, kijapani, lakini pia bila kusahau kihindi. Season ni pamoja na single movie za maana zaidi. Ehe, picha kali za Kinigeria, za kibongo pia zinapatikana. Bila kusahau flash disk, card reader, memory card original kabisa katika punguzo la bei. Lakini pia ujamaa anakodisha vyombo vya muziki kwa ajili ya tafrija mbalimbali. Iwe umeharusi, kitchen party, ehe, ubarikio na huduma nyingine. Hempesa pia inapatikana pale. Wai mapema kwa huduma bomba na za uhakika pia. Tutembelee mapema kwa ajili ya kupata huduma. Njoo ndani ya Moshi Kiboriloni sokoni, lakini pia pale ndani ya Kindi Kibaoni pia ofisi yetu inapatikana. Lakini pia pale Kindi Kibarabara ya simu, ehe, Miwaleni sokoni, lakini pia pale Kokodame Bar mkabala na Boma Mbuzi pale. Huduma bomba na za uhakika pia zinapatikana. Namba zetu za simu 0753 776503. Unapata huduma bomba zaidi kutoka kwa mzee mzima wanamuita DJ Charles Studio kutoka ndani ya pale Moshi. Basi anatupa nafasi nyingine kusonga mbele zaidi katika mashine ya ukweli kabisa, bonge la mashine mzee mzima wanaita Super Spy. Kizidi kusonga mbele zaidi, ni Super Spy tena. Habari ya town, habari ya soko inazidi kusonga mbele na kudema dema. Mzee mzima bwana Jovi Diallo, bado tupo sambamba naye. Ujamaa anawakilisha vema zaidi kutoka ndani ya pale maeneo ya Arusha, Neola City, lakini pia bila kusahau pale Morombo, bila kusahau kwa sasa ana ofisi mpya kabisa ndani ya pale Engo Sheratoni mkabala na stand pale. Jipatie vilivyo bora zaidi kutoka kwake. Lakini pia ujamaa unaweza kumtembelea katika channel YouTube yake pale kwa kuandika Jovi Diallo All Songs, basi utapata misongi yake ya maana sana. Fanya na wasanii wakubwa na kolabo nyingi sana. Ingia pale kwa ajili ya kupata kilicho bora zaidi. Basi tunasonga mbele, na sasa ni sehemu inayofuata mbele zaidi, sehemu ya 13. Yes, tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanza zaidi. Wakati jamaa alikuwa kizidi kutafakari, huyu Mr. Cheni ni wapi anapopatikana, ili kuweza kubaini anapotumia mbinu gani kuhakikisha kwamba anawadanganya viongozi wa Kichina na kuweza kushirikiana nao kwa kuwaonga pesa na kutoa siri zao mbalimbali za kivita pamoja na dokumenti mbalimbali za Kichina. Ujamaa anasema kwamba lazima tuwafuatilie watu, tujue ni mbinu gani wanaotumia na ni kwa sababu gani wanawadanganyia viongozi pesa. Ni lazima ufanye upelelezi wa kutosha. Sasa daktari anambia kwamba nafikiri tutafanikisha. Akamwambia ndio, naamini ya kwamba tutafanikisha, tena kwa asilimia nyingi tu. Feiyang anakuja. Mheshimiwa, nafikiri nimeshapata ugunduzi ya kwamba mtaa gani Cheni anakaa. Kwa hiyo inapaswa tuweze kufanya haraka na upesi kwa ajili ya kuweza kwenda kumfuatilia, kwa sababu jamaa unaambiwa kwamba hakagi sehemu moja, yani anapepea kuliko kipepeo, muda wote saa yote anaondoka. Kwa hiyo jamaa ameshafanya upelelezi na ameshakwisha gundua sehemu gani ambayo sasa hivi mheshimiwa Cheni anapatikana. Sasa ni kwa ajili ya kuweza kufuatilia na kugundua wapi anapokaa. Sasa hii swala sio la kukurupuka, itakuwa tufuatilie step by step. Tukikurupuka, hakika ujamaa na uwezo wa ajabu sana, naweza katukunja kinyama. Anasema nafikiri labda tungelimtumia binti Choma, tungelipata nafasi kubwa sana kuweza kujua ni wapi alipo, kama ingeliwezekana, lakini sio vibaya sana. Jamaa yupo pale, jicho la muma kinyama. Sasa mheshimiwa, vipi? Ni kutibu kidogo nini? Kambia usijali. Jicho la muma kinyama, mzee mzima wana super defendant. Yes. Kwa sasa kazi natakiwa kuweza kufanyika. Kazi natakiwa kufanyika katika uangalizi mkubwa, kwa sababu wa jamaa wana akili na wana skills pia. Wakisanuka huwa wanaama. Sasa turudi moja kwa moja katika ofisi ya kiongozi huyo. Leo alimuita tena binti.
kafungulia mziki wa kutosha. Binti anatetemeka kinyama. Sasa kumbe wakati wa leo alikuwa ameweza kupatiwa kinywaji na kinywaji hicho kilikuwa kimeweza kuwekewa madawa kulevya. Sasa binti anaanza kujishangaa. Anajisikia vibaya. Jamaa mpaka leo bado hajakoma tu mzee. Anamfuatiliaga binti mpaka sasa. Mara ghafla binti akaanza kusikia mawenge wenge. Anachimbia vipi nikupeleke tandani ukapumzike? Binti katiwa anazidi kukatakata moto. Basi mzee wa watu akajipinda hivyo hivyo. Akambeba mtoto wa kike moja kwa moja kumpeleka kitandani. Ndugu wangu masaa kazidi kusonga mbele. Muda ukaendelea kusonga mbele. Ilikuwa ni saa 12 mpaka majira kama ya saa 3, saa 2 na dakika kama 20 hivi. Jamaa ndo latoka mzee limetoka kufanya bonge la show. Limechoka kinyama. Binti kakiwa madawa kulevya. Masikini ya Mungu hakujua chochote kilichoendelea. Anakuja kushtuka. Tayari alikuwa ameshakwisha kuingiliwa pasipo ridhaa yake. Ha? Watu wenyeshi. Kambia vipi? Samahani sana. Yajibanjaujinalo. Kambia kweli. Memo kuweza kuniharibia. Memo kuniharibia usichana wangu. Jamaa masikini ya Mungu. Kwanzia muda sana alikuwa kimtamanigi sana ubinti. Kajaribu kwa kupitia kila njia lakini akaona kwamba amefeli. Sasa leo katumia njia nyingine kabisa. Kamdanganyia binti ulevi. Kampa madawa kulevya. Ameo usijali bwana. Kwa sasa tutakuwa tupo pamoja. Usijali. Tutashirikiana kwa kila jambo. Binti analia. Karibiwa usichana wake. Kitu ambacho alikuwa tamani kabisa. Hii hali ilimuumiza sana binti. Taesu. Wakati huo sasa tunakuja moja kwa moja katika upande wa pili huko. Kiongozi wa China. Sasa leo alikuwa yupo huko yupo na binti mmoja kimada. Kajua binti labda huenda amemwekea sumu nini. Akakagua akakuta ipo vizuri. Huyu ni kiongozi wa Japani ana yupo hapa pa China. Sasa binti ni wa Kichina alafu binti mwenyewe ni balaa. Wakati hiyo viongozi wa Wajapani walikuwa wapo wameketi. Wanajadili namna gani ya kuweza kufanya. Wapo viongozi wengi tu. Kiongozi amesubiriwa mpaka muda kai kumbe alikuwa yupo na kimada huko. Kasubiriwa viongozi wapo wanasubiri mpaka sasa hivi. Jamaa ndo anatimba sasa. Anasema muda wote tumekaa hapa tunakusubiri wewe. Samahani mheshimiwa. Ilikuwa nimepata dharura kidogo. Jamani. Nafikiri kila mmoja anaelewa nini ambacho napaswa kuweza kufanya. Kwa sasa Wachina bado wamezidi kusimama kwa ajili ya kuweza kutungoa. Tunafanya nini? Jamaa sasa akasimama kwa ajili ya kuweza kusoma mustakabali mzima. Namna gani ya kuweza kutenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata namna namna ya kuweza kuwazuia watu. Wakawa wanasoma mstakabali kamili. Namna gani ya kuweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuwahendo wa watu. Ratiba ikasoma vizuri kabisa. Sasa naamini ya kwamba tayari imeshakwisha kuelewa nini cha kufanya. Hawa watu lazima tukapambana nao. Na wewe ndiye utakayehusika kwa namna moja au nyingine kuweza kuongoza vikosi kwa ajili ya kuweza kupanda kwa kaskazini kwa ajili ya kuweza kwenda kupambana nao. Kikubwa tunachotaka kuja nacho hapa ni ushindi. Kaambia sawa mheshimiwa. Nafikiri tumeelewana. Sasa akapelekwa katika uwanja. Namna kuweza kuonyesha namna gani kuweza kwenda kupambana. Kuna bendera, unaona bendera, kuna bendera za Kichina, lakini pia kuna bendera za Kijapani ambazo zime. Ukiona bendera ya Kijapani ujue ndo kambi ya Japani ilipo. Lakini pia ukiona bendera ya Kichina, ukijua kwamba ndo kambi ya Kichina ilipo. Kuna rangi mbili za mataifa mbili tofauti. Sijamaa anatoa maelekezo namna gani ya kuweza kuvamia. Namna gani ya kuweza kwenda kuiteka hiyo kambi nzima. Anasema kuna nyingine ipo huko Mingi.
kuna nyingine ipo huko Susai sijui wapi, maeneo mengi kimengine yani. Wanataka kuweza kuvamia na kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwanyang'anya watu. Wachina kwa kipindi hicho walikuwa wameshaanza kudevelop kidogo, sababu kidogo walikuwa na silaha, walikuwa na kila uwezo kuweza kufanya maangamizi kwa ajili ya kuweza kuwahendwa wa Japani. Sasa wakati huo wao wanajipanga namna hiyo, katika upande wa pili nako huku majamaa nao ndo wanaagana mzimzima, wanaagana familia zao, wanakwenda katika uwanja wa vita mzimzima kwenda kupambana. Wanakwenda kupambana na taifa pinzani, taifa kinzani, kwa ajili ya kuweza kuleta amani zaidi. Kina mama na watoto, ndugu wangu, wanalia, wanaumia kinyama baada ya kuweza kusikia kwamba vijana wao wanakwenda kwa ajili ya kuweza kupambana, kwenda kupigana vita. Mindinga ya maana inatoka namna hiyo mzee. Imebeba wanajeshi wa kutosha, wanakwenda katika vita. Sasa huku ndiko vita ilipo. Watu wanafetuana kinyama mzee. Wanajeshi ni wengi sana, walikuwa wameweza kupoteza maisha. Wengi sana. Ehe. Vita imepamba moto bablai. Ni chuma chuma. Bereta bereta baba. Watu wanazidi kupambana. Wakati huo viongozi wameketi huko, wanazidi kujadili. Baka, wale wale no juhu wa suryo mo seino mo jino heidan yori naze hajusha waga nihon koku wa kuni ga semaishi. Wajapani kipindi hicho walikuwa kiweza kujiamini sana, na wanaamini ya kwamba wachina waweza kuwatoa kamwe. Uketa koto monai yapokuwa wapo katika ardhi yao, wapo katika taifa lao, lakini wanaamini ya kwamba hawana nguvu bado ya kuweza kuwatoa. Tatanai no da Ida-kun ni tsutaero. Tettai da. Hai. Huku watu walizidi kufa. Watu walizidi kushambuliwa vikali sana kwa silaha nzito nzito. Sasa wachina kimini hoyo wamepambana, ndugu wangu. Wamepambana, wamewamaliza wote. Basi wakawa wanaanza kushangilia. Wanashangilia kinyama. Katio mzimzima yupo pembeni kabisa huku mbali, kashika binokula yake, anatazama tu jinsi watu wanavyoshambuliwa, watu wanavyofetuliwa kule. Baka, Longshan de ni jeba. Ni. Longshan fangxian, da huo quan sheng. Hao a. A. Chale. Taarifa inaletwa huku. Biaozhang tamen ya kwamba kidogo ameweza kuwahendo, ameweza kuwadhibiti. Zanwandiyu jamaa anasema nilijua tu. Kwa nalishaamini ya kwamba tuna uwezo bado. Uwezo tunao. Tuba. Kwa sababu bado tuna nia kuweza kujiondoa chini ya mateka. Si chengongda. Wayao chengbao chongqing. Wei ni qinggong a. Xie si ling kuajiang. Zhe shi na Dongyang Xiaojiang. Leo kiongozi alikuwa na furaha kubwa sana baada ya kuweza kusikia kwamba kiujumla wameweza kushinda. Alikuwa na furaha kubwa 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 sana. Sasa baadaye watu wanarudi kijijini sasa. Wametoka katika vita. Wana furaha, wana amani. Wameshinda. Basi wanarudishwa kijijini namna hiyo mzee. Wametoka kupambana na wameleta angalau kidogo uhuru kidogo katika eneo lao. Jamaa amekaa zake juu kabisa huko, anatazama. Mara ghafla kwa mbali kabisa kwa ameweza kumuona binti ambaye kidogo mheshimiwa waga anamkubaliki sana. Anatoka na kiongozi mmoja wa Wachina. Hapa ni Capital City, mji wa biashara. Pita huku mzimzimu anakuta mabinti wanabebwa, wanakamatwa. Sasa bahati mbaya nzuri, jamaa alikutana na binti yake, bibi binti ambaye huaga anamkubaliki sana, yupo amekamatwa na mwanaume huko. Wanazidi kusogea mbele zaidi. Sasa jamaa akawa ametoka nje kidogo,
akawa anazidi kusoma mazingira eneo hili. Huyu ni mpelelezi wa kimataifa. Mara ghafla anakuja Fei Yang. Mheshimiwa, nimejaribu kuweza kumfuatilia, anaonekana ameweza kuingia katika chumba kimoja. Jamani analeta taarifa, anasema nimeweza kumfuatilia binti, inaonekana ameweza kuingia na mwanaume mmoja katika chumba kimoja hivi. Dala shengzhang kuran shi hao de. Dan zhe me ge wu sheng ping. Na yao de da zhan zai ji. Huyu binti mmoja ambaye ameingia na kiongozi, inaonekana kwamba ni mgeni katika eneo hili. Na Super Spy tayari ameshakwisha kugundua ya kwamba huyu mtu huyu binti sio mtu mzuri. Kwa hiyo kwanza waanze kumfuatilia kwanza cheni na kuweza kubaini mambo yake, alafu ndipo mambo mengine yatafuata. Sasa kwanza kaleta taarifa kwa mheshimiwa. Mheshimiwa, ruhusu kuweza kuingia huko. Mwacheni. Akachilwa moja kwa moja kaweza kuingia ndani. Ndio. Kuna shida. Anasema ndio, kuna taarifa moja ambayo nimefanikiwa kuweza kuibaini. Na inaonekana kwamba haitoleta usalama wote. Ndio maana nimeamua kuweza kuja kuiripoti kwako ili uweze kunipa go ahead. Nini cha kufanya? Akambia Yamashe mweleze kitu. Anasema ni taarifa gani hiyo ambayo labda inakufanya uweze kupata go ahead kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mengine zaidi? Anasema nataka niweze kumfuatilia mtu mmoja anamuita Cheni. Huyu mtu nasikia kwamba anapatikana hapa hapa katika mji huu. Sasa nataka kuweza kupatiwa. Anamwambia kama unamfuatilia na umegundua kwamba ni adui, hakuna shida, sisi tupo tayari kukupatia kibali umfuatilie. Wewe mfuatilie. Lakini kikubwa usije ukafanya maangamizi na wala usije ukafanya uhalifu wowote mtaani. Kikubwa unamfuatilia kisayansi na kiteknolojia zaidi, kuhakikisha kwamba haumdhuru raia wote. Na endapo utafanya kosa lote la kuweza kumdhuru raia yoyote, hakika lazima utalipa juu ya hilo. Kwa jamaa akawa ameshakwisha kupatiwa, amepatiwa nafasi, lakini nafasi hiyo amepatiwa kwa masharti fulani, kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda bayana zaidi. Basi jamaa akawa amekubaliana na ile hali, akakubaliana nayo ni kuhakikisha kwamba anafuata taratibu na sheria. Japokuwa amepatiwa kibali cha kumfuatilia Mr. Cheni, lakini atakuwa mfuatilia kijanja, asije akasababisha madhara. Unajua watu wana roho mbaya, unaweza ukafuatilia alafu mwisho wa siku wakawa wanaua raia, wanaonyanyasa raia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima kwanza uweze kujua namna gani ya kuweza kumfuatilia adui yako, kampatia masharti namna hiyo. Mheshimiwa anasema kwamba tunapompa mtu nafasi ya kumfuatilia mhalifu, tunampa nafasi ya kuzidi kuwapunguza. Kwa hiyo mimi sidhani kama tumepoteza kitu chochote. Nafikiri tunapata msaada zaidi. Hawa ni viongozi ambao wanaamini kupitia raia wao wanaweza kupata msaada mwingi sana kuwatokomeza au materoristi au waganguli wa au wazee wazima wa Japani ambao wanazidi kuingia kila siku na kila siku wanazidi kutawala mji bai na mji. Lakini Capital City ndio wameshindwa, mji wa biashara, mji mkuu, wameshindwa kabisa kuweza kuingia kwa sababu pana ulinzi wa kutosha, lakini pia pana vikosi vya maana sana yani. Sasa tunakuja moja kwa moja katika upande wa pili. Jamaa Fei Yang anapita huko akutana bibie. Wanamuita Yang Susai. Lakini pia hajakaa sawa, mara ghafla bibie Teo naye anapita hapa. Hey Susai. Lina. Hey jamani, Teo. Ni marafiki hawa. Sasa jamaa karudi nyuma akuta mbona wapo wawili? Sasa akaamua kuweza kuwafuatilia, kuweza kujua ni wapi anakwenda. Akaanza kuwafuatilia Yang Susai pamoja na Teo. Anawafuatilia. Aha. Mara ghafla alikuja moja kwa moja na kuweza kuketa katika eneo hili hapa. Anawe, unajua kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Unajua usiku wa jana baada ya watu vijana kuweza kurudi, niliweza kufurahi sana na kijana mmoja. Sema hata mimi mwenyewe pia nilifurahi sana na kiongozi. Kambia, naomba uniambie ukweli. Inamaanisha kwamba kiongozi alikufanya nini? Nasema kwamba yule kiongozi aliniingilia pasipo ridhaa yangu. Kambia, oo. Lakini vipi kuhusiana na Fei Yang? Inamaanisha kwamba huna mahusiano yote na Fei Yang. Inaonekana Fei Yang anakupenda sana eti.
na natamani kuwa karibu na wewe. Sema wewe Chimbaru, muda mwingi unakuwa upo upo mbali. Na akwambia fe yangu huyu namjua huyu mpeleleza, akwambia ndio. Ugani? Ah, mimi simtaki bwana yule. Yule ni rafiki yangu. Yeah? Wewe rafiki yako? Akati yeye mwenyewe moyoni mwako anakupenda. Mimi nimekuambia tu, lakini kama rafiki yangu ukao kijua kwamba fe yang anakupenda. Sio mimi, siamini. Na wala sifikiri labda huenda siku moja labda fe yang akaja akanipenda, hapana. Mimi najua kwamba yule ni rafiki yangu. Tuna date kama kawaida tu marafiki. Lakini si mpenzi labda wa kuamini kwamba labda anaweza akanipenda. Binti akawa anazidi kuzungumza, akiwa anazidi kumlaumu sana mzee yule baada ya kuweza kumwingilia pasipo ridhaa yake, akiwa anazidi kumweleza bibia Teo. Lakini maneno yote ambayo anazungumzwa, kumbuka Fei Yang yupo pembeni tu anasikiliza. Kambia, nikwambie kitu kimoja. We kikubwa bwana ni kumkubalia Fei Yang. Fei Yang ni kijana mtanashati, ana kila sababu ya kuwa mpenzi wako. Kama bwana, mimi nimeshasema yule ni rafiki yangu bwana. Yule ni rafiki yangu na namchukulia kama kaka yangu pia. Kwa hiyo mimi sina mahusiano naye yoyote yale. Na sina nafasi yote ya kuweza kumpatia moyo wangu aweze kunipenda, hapana. Hebe, lakini angalia usije ukapoteza bahati zako hizi. Bahati huaga zijagi mara mbili eti. Mimi nafikiri labda ingelikuwa ni mimi, ningesha mkubalia mapema sana. Binti, kumbuka zamani alishakwisha kutengenezaga mahusiano ya karibu sana na huyu jamaa. Kwa hiyo akawa anatamani aipate nafasi. Binti akamwambia, bwana mimi yule rafiki yangu na siwezi kuwa naye. Akawa ameondoka. Sasa kumbe binti anamchota maneno. Anataka kusikiliza nini ambacho kinaendelea, kwa sababu tayari yeye anaamini ya kwamba jamaa pia alikuwa kimkubaliki zamani. Basi wakati huo katika upande wa pili, wazee wazima bado wanazidi kutoa plani namna gani ya kuweza kuadhibiti hawa watu. Plani zinakuja, mzee kaletewa chai pale, jamaa kapiga kiongozi we. Mara ghafla taarifa fulani zinaletwa pale, kanongonezwa kitu fulani. Mheshimiwa, nafikiri sasa hivi nataka tuweze kufanya kazi kwa uangalifu sana. Kaambia hamna shida, usijali. Sasa ujamaa amepata taarifa, kuna sehemu anahitajika. Wakati huo jamaa naye ameshaingia mtaani, yupo na picha mzimzima bwana Cheni anamtafuta. Kila anayeuliza, kila anayemuuliza anaambia kwamba amfahamu. Kila anayeulizwa inasemekanika kwamba afahamiki. Mzimzima bwana superintendent naye anazidi kusonga mbele zaidi, akizidi kumuulizia. Ndiyo madam. Sema jamani, tutamtafuta huyu. Kambia, oh huyu kijana mi nafahamu anapoishi. Kambia, mama naomba tafadhali unieleze ni wapi anapoishi. Anasema sio mbali na hapa. Sio mbali na hapa kabisa. Anaishi pale. Akawa ameweza kumwelekeza pale, akambia ndio pale pale. Amena shukuru. Kamuita doctor pamoja na Fei Yang. Kawaita moja kwa moja, wameshakusha kubaini ni wapi huyu jamaa Mr. Chen anapoishi. Anasema tayari anaishi pale. Kwa hiyo kambia, kwa hiyo kila mmoja atakuwa kuweza kutawanyika. Wewe unapita huku, napita huku, na mimi napita hapa katikati. Tunaweza kumvamia huyu mtu, tuhakikisha kwamba tunamkamata kwa gharama yote ile. Sasa kila mmoja akatawanyika katika njia yake. Wakati huo katika upande wa pili, bibie Bibi Sua anapita zake huku mtaani. Sasa jamaa naye ndo anatafuta nyumba ambayo ameelekezwa. Anapita pita huku. Sangapi asimone ubinti. Ah. Arabuje ubinti sio mwema sana mzee mzima. Habari yake sio ya kitoto, ni shida. Sasa badala afuatilie issue ya mheshimiwa bwana Cheni, akaanza kumfuatilia binti. Akaanza kumfuatilia binti. Anamfuatilia binti namna hiyo. Yes. Binti anatembea kwa madaha kinyama. Sasa binti akahisi ya kwamba kuna mtu anamfuatilia. Kuna kima moja anamfuatilia. Alipogeuka hivi jamaa kajifanya ya kwamba ayakatazama pembeni. Ghafla binti akapitiwa kama kimbunga mzee.
Yamana kuja kutupa macho hivi anashangaa kutokumuona tena bibie. Ameshakwisha kupotea. Sasa amekwenda wapi? Nani amemchukua? Bado yaweza kufahamika zaidi. Nikusini kwambia kwamba hiyo ni sehemu ya 13 katika mlolongo mzima wa burudani. Tuende sambamba zaidi katika sehemu ya 14 tukajue ni yapi anakwenda kujiri. Ehe. Vipi kuhusiana na habari ya Mr. Chemi? Atakwenda kupatikana baada ya yeye kufahamika. Lakini pia vipi kuhusiana na vita kule ambayo inaendelea kudema-dema? Mambo yote ya habari tutakwenda kuyajua zaidi katika sehemu inayofuata ya picha hii bomba zaidi wanaita Super Spy. Kizidi kusonga mbele zaidi. Bas Make DJ mitamboni kutoka mitaa yenyewe. Mitaa Next Level Burdani kizidi kuwakilisha vema. Tuende sambamba zaidi katika sehemu inayofuata tukajue ni yapi anakwenda kujiri. Ciao.